lazima kwa unaona mbele. A man should shift his mind from serving others to starting his own empire. Am I talking to somebody this evening ndani ya chemba? Mwanaume lazima akili yako ijifundishe. Upate mafunzo kule ambako unafanya kazi saa hii. It is a place of training for you. A man should think about creating his own empire. Mwanaume lazima ufikirie kuhusu kutengeneza empire inatoka kwa Kiswahili nimesahau. You must think of creating your own empire. Mimi nasikia aibu sana nikisikia kuna wanaume mpaka ati bado unajigamba ati unajua baba yangu ndo alikuwa anafanya kazi hapa baada ya baba yangu kuenda retirement mimi ndo nilikuwa replacement. Your family cannot be inheriting kazi za watchman. Familia yenu haizi kuwa inafanya urithi wa kazi za watchman. Familia yenu haizi kuwa inafanya urithi kazi za office messenger. Familia yenu haizi kuwa inafanya urithi kazi ya front office. Lazima kila mwanaume ajioneshe kwamba you are ready to change the trajectory of your family, the trajectory of your generation, changing the story and the history. The competition that you have is your father. Kila mwanaume lazima uhakikishe kwamba you have done better than your father in this life.